Tukiangazia taarifa kutoka Taita Taveta, gavana wa Granton Samboja ameondolewa mamlakani leo kufuatia hoja ya kutokuwa na imani naye iliongozwa na Harris Keke na mwenzake Godwin Kilele katika bunge la kaunti ya Taita Taveta. Wawakilishi wote wa bunge la kaunti ya Taita Taveta wameafiki kumngatua gavana Samboja mamlakani kwa madai ya kutowajibika katika utendakazi wake, kupotosha wakazi wa Taita Taveta kuhusu kuivunja serikali ya kaunti. Kwa muda Samboja ametofautiana na wawakilishi wa wodi kiasi cha wakati mmoja kutoka kulivunjilia mbali bunge la kaunti. Juhudi tofauti za kuleta suluhu ambazo ziliongozwa na viongozi tofauti wakiwemo naibu wa rais William Ruto pamoja na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho hazikufua dafu.